Buona Safiwe. Praise the Lord. Tunam tangaza Yesu nubwana. We proclaim that Jesus is the Lord. Can you feel the excitement in the air? Unaweza kujisikia furaha mpaka mwisho. Today we have 12 of our own getting baptized. Leo tuna 12 watu walio tayari kubatizwa. And Pastor Chai and his church are joining us as well, and we have one from their church as well joining us. Mchungaji Chai na yeye pia ameungana na sisi, ana mmoja ambaye yuko tayari kubatizwa. Anyway, a special welcome to all our visitors, to all of you this morning. We're so glad you could be here. Na katika yote tunayo karibu maalumu kwa ajili ya wageni wetu ambao wametutembelea leo. Let's turn our attention to the Lord as we begin our time of worship. Acha tuelekeze mawazo yetu kwa Bwana kama tunavyokwenda kuanza kipindi chetu cha maabudu. In fact, if you would silence your cell phones, if you need a Bible, we have Bibles in English and Swahili in the back. Niombe uweke simu yako kwenye hali ya ukimya ama ya mtetemo, na kama unahitaji Biblia, tunazo Biblia kule nyuma. Let's begin with our call to worship, responsive call to worship. Acha tuende kuanza ibada letu kwa neno la utangulizi. I will begin and you will follow on each slide. Nitakwenda kuanza kusoma na ninyi mnafuata kwa mstari ulio chini. Are we ready, church? Mko tayari kanisa? SACCPhilly, let's shout this out together. Acha tuende kuanza wote pamoja. We were baptized into Jesus' death. We are in Christ. We were also buried with him. We are in Christ. But just as we died with him, we have been raised from the dead with him. So that we might walk in newness of life. Therefore, if you have died with Christ, we shall also live with him. Everyone. Praise the Lord. For one who has died has been set free from sin. Everyone, to God be the glory. Let's bow our hearts in prayer. Acha tuinamishe vichwa vyetu kwa maombi. Father, we thank you today for what you're doing in our hearts and our midst. Baba, tunakushukuru kwa yale unayoyafanya mioyoni mwetu kwa mahitaji yetu. Father, we thank you for this day of celebration. Baba, tunashukuru kwa sherehe hii. As 13 people come forward to enter the waters of baptism. Kama watu 13 ambao wamejiandaa tayari kudumbukia kwenye maji kwa ajili ya ubatizo. This is your work. You have done this. Hii ni kazi yako, wewe umeifanya tayari. We praise you for today and for what it means. Tunakushukuru kwa yale uliokwenda kuyatenda kwa leo katikati yetu. You are great and good. Wewe ni mkuu na mwema. You are powerful and kind. Una mamlaka na mpole. You love us so much. Unatupenda sana. You love us so much you sent your only son Jesus Christ. Unatupenda sana ndio maana ulimtuma mwanao wa pekee Yesu Kristo. And now we proclaim faith in Jesus. Na sasa tunatangaza imani katika Yesu. And we pray these things in Jesus' name. Tunaomba yote haya ni kwa jina la Yesu. Amen. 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 At this time we will begin our time of worship. I just want to say some of our worship team couldn't make it today because of sickness, but we thank Andy for leading us. So let's all stand together and sing. Kwa hiyo tunakwenda kuanza ibada letu na nyimbo za maabudu. Tunasikitia kwa sababu mmoja wetu hawakuungana na timu ya maabudu. Kwa hiyo tusimame wote kwa ajili ya maabudu. Thank you.
a fountain, I've got joy like a fountain. I've got joy like a fountain in my soul. I've got joy like a fountain. I've got joy like a fountain. I've got joy like a fountain in my soul. Ina furaha kama chechemi. Ina furaha kama chechemi. Ina furaha kama chechemi. Amen. You may be seated. At this time, the Swahili choir will come. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. By believing that the angels of God are here with us, can we do like this? Amen. So this Swahili song means Ebenezer. I realize that God is everything. God is Ebenezer to us. So every step that we make in our life, we believe that it's God who is helping us. We believe that we are doing together with our God, with our Lord Jesus. Amen. Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika, nimeona ukuu wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika, nimeona ushindi wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Oh Jehovah, wewe, wewe, oh Baba ni Ebeneza, wewe, wewe, oh Jehovah ni Ebeneza, wewe, wewe. Mahali nimefika, nimeona ushindi wake, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Oh Jehovah, wewe, wewe,
Oh, Yesu, Ebenezer, wewe. Wewe, Ebenezer, wewe, ni Ebenezer. Jehovah, Ebenezer, wewe, Ebenezer, wewe, Ebenezer, wewe, Ebenezer. Hallelujah! Hallelujah! We thank you, Jesus, for this wonderful day. So this next song says, the blood of Jesus saved me. Damu ya Yesu iliniokoa. Damu ya Yesu ilitenda mema katika maisha yangu. So without the blood of Jesus, nobody could be saved. So through his blood on the cross, that is why today we came together as Christians by believing, by praising him forever. Hallelujah! Yes. We thank you, Jesus. Yeah. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Usafisha kabisa. Damu ya Yesu. Hiyo damu, damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Usafisha kabisa. Na nguvu za shetani zimeshindwa. Na nguvu za shetani zimeshindwa. Na nguvu za shetani zimeshindwa. Usifiwe Mokozi. Imba damu, damu. Thank you, Jesus. Hiyo damu, damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Usafisha kabisa. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Usafisha kabisa. Imba damu. Damu ya Yesu. Mungu tunakushukuru. Tunasema asante kwa wema wako. Tazama tumeacha vitanda vyetu tuje tukuabudu wewe. And we say thank you, Jesus, for your love that you showed us. We are here to pray and worship you, the living God. So we want you to guide us in every step that we make, Jesus. Amen, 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 amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Our scripture reading today is from Matthew chapter 16, verses 13 to 20. When Jesus came to the region of Caesarea Philippi, he asked his disciples, "Who do people say the Son of Man is?" "Well," they replied, "some say John the Baptist, some say Elijah, and others say Jeremiah or one of the other prophets." Then he asked them, "But who do you say I am?" Simon Peter answered, "You are the Messiah, the Son of the living God." The word of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma katika kitabu cha Injili ya Yohana, samahani, Injili ya Mathayo, sura ile ya 16 verse ya 13 hadi 12. Tunasoma kwa jina la Yesu. Tunasoma kwa jina la Yesu. Yesu alipofika pande za Kaisaria Filipi, aliwauliza wanafunzi wake, "Watu wanasema mwana wa mtu kuwa ni nani?" Wakamjibu, "Wengine wanasema kuwa ni Yohana Mbatizaji, wengine Elia, wengine Yeremia, au mmoja wapo wa manabii." Yesu akawauliza, "Na ninyi je, nasema mimi ni nani?" Simoni Petro akajibu, "Wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai." Yesu akasema, "Heri wewe Simoni mwana wa Yona, kwa maana hakuna binadamu yeyote aliye kufunulia jambo hili ila Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ni Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala nguvu za kifo hazitaweza kulishinda. Nitakupa ufunguo za ufalme wa mbinguni. Kila utakachofunga duniani kitafungwa pia mbinguni. Kila utakachofungua duniani kitafunguliwa pia mbinguni." Kisha akawaonya wanafunzi wasimwambie mtu yeyote kwamba yeye ni Kristo. Amen. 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 Praise the Lord. Welcome. Karibuni. We're so glad you're here today. A special welcome to our guests, our visitors. Nina furaha kubwa kuwaoneni nyote mahali hapa, hasa hasa wageni wetu. We, of course, are going to have our baptism in just a little bit. And in fact, right now, if we could have all our baptismal candidates, our believers, to come forward here and line up in the front, Pastor Bagu is going to pray over you. Tutakwenda kuwa na ubatizo muda mchache hapa, hivyo nikaribishe wote walio tayari kwa ajili ya ubatizo kwa leo, wakaribie mahali hapa, waweke mstari hapa, na mchungaji Bagu atakwenda kuwaombea. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. We are happy to have 13 new members joining the church, and we are going soon to be baptized. Let us pray for them. Tunashukuru kuwa na watu 13 wana member ambao wako tayari kwa ajili ya ubatizo. Kwa hiyo acha twende kuwaombea. God, we thank you for your mercy. Mungu tunakushukuru kwa rehema zako. We thank you for your love. Tunakushukuru kwa upendo wako. We thank you for your misericord. Tunashukuru kwa rehema zako. And we thank you for Jesus. Tunashukuru pia kwa ajili ya Yesu. Because of Jesus. Kwa sababu ya Yesu. We have eternal life. Tuna uzima wa milele. Because of Jesus, we are forgiven. Kwa sababu ya Yesu tumesamehewa. Because of Jesus, we live in hope to be with you one day. Tuna kwa sababu ya Yesu tunalo tumaini la kuishi na wewe siku moja. God, thank you for bringing these people to Jesus.
Asante Mungu kuwaleta watu hawa kwa Yesu. Thank you for leading them to the cross. Asante wa kuongoza msalabani. Thank you for leading them to your kingdom. Asante wa kuongoza katika ufalme wako. They heard your message. Wamesikia ujumbe wako. They heard the message of love. Wamesikia ujumbe wako kuhusiana na upendo. They heard the message of eternal life. Wamesikia ujumbe wako kuhusu uzima wa milele. And they recognize that they are sinners. Na kwa sababu walitambua wako wenye dhambi. God, they have come to proclaim openly that we are saved. Walikuja, wamekuja kutangaza wazi kwamba walikuwa ni wenye dhambi. They have made the decision to follow you. Wamefanya maamuzi ya kukufuata. God, we pray that you may lead them in this world. Mungu tunaomba uongoze katika ulimwengu huu. Make them to be successful in Christian life. Wasaidie waweze kuwa washindi katika maisha ya Kristo. Make them to live and remain in faith in you. Wasaidie waishi na wadumu katika imani pamoja na wewe. Make them to love you. Wafanye wakupende wewe. Make them to love your word. Wafanye walipende neno lako. And make them to seek your face day and night. Na wasaidie wao kutafuta uso wako usiku kwa mchana. Help them to grow your knowledge every day. Wasaidie wakue katika kukujua wewe kila siku. God, Satan will be behind them. Baba, tunajua shetani atakuwa nyuma yao. Make them to be successful, to be victorious on all temptation. Wasaidie wao washindi katika majaribu yao yote. Keep confounding the devil. Nenda kuchanganya mashetani. And let them to shine in the darkness. Na waruhusu waweze kuangaza katika giza. God, we join the angel to rejoice because they have become your children. Baba, tunakwenda kuungana na malaika kushangilia kwa sababu wamekuja kuwa watoto wako hawa. Go with them in this world until you come. Nenda ambatana na wao katika ulimwengu huu hata utakaporudi. We pray all blessings upon them. Tunawaombea baraka zote juu yao. Asking you to protect them. Tunakuomba uwalinde. And asking you to lead them to your kingdom, Lord. Na tunaomba uwaongoze katika ufalme wako Bwana. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Amen. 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 Amen, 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 amen. Mufuatane ninyi wote na Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. I'll turn my mic on this time. Bwana Yesu asifiwe mara tena. Yeah. Let's all stand together for the peace. Acha tusimame wote kwa pamoja kwa ajili ya amani. And now may the peace of the Lord be with you. Na sasa amani ya Bwana wetu Yesu iwe pamoja na ninyi. And also with you. Amen. Peace, amani. Let's wave to each other. Tutakie kila mmoja amani ya Bwana. Amen. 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 You may be seated. Naweza mkakae. Well, today, if you haven't figured it out, we're going to have a baptism. Let's put our hands together. This is our first believer's baptism at this church. And hopefully, it will be one of many more to come in the future. Na tunategemea kwamba wengine wengi watakuja kwa ajili ya ubatizo siku zinazokuja. You know, a lot of work went into this baptism today. Kazi zimekwenda kufanyika nyingi sana kwa ajili ya kuwezesha ubatizo siku ya leo. I want to thank my wife Lisa, who has been encouraging me throughout to have this baptism, to lead this baptism today. Ninashukuru mke wangu Lisa kwa kuniwezesha kunitia moyo kuwezesha jambo hili la ubatizo siku ya leo. I also want to thank an anonymous couple who gave $5,000 so we could buy our baptistry here behind me. Na ninashukuru wale wote waliotusaidia $5,000 kwa ajili ya kununua chombo hichi cha ubatizo. I'm thankful too for Mira, who put the logistics together for today. A lot of the details, thanks to Mira. Ninashukuru Mira kwa kuwezesha mipangilio yote kwa ajili ya siku ya leo.
Also, our ushers today, Sam and Annie, thank you. Ninashukuru pia mashemasi wetu Sam na Annie, asanteni pia. And it's great to have Pastor Chai and his wife Mon with us today from New Life Church. Ni jambo la kushukuru sana kumuona Pastor Chai pamoja na mke wake wameacha kanisa lao na kujiunga na sisi. This is a team effort. Hii ndio timu ya utendaji kazi. So we thank God for all who participated. Tunashukuru Mungu kwa wote walioshiriki. Of course, before any of this happened, there were people praying. Na kabla ya haya hayajatimia leo kuna watu waliokuwa wakiomba. And we thank God for the faithful moms and fathers and spiritual mothers and fathers who are praying for these believers today. Na hivyo nashukuru akina baba na akina mama, baba wa kiroho kama vile mama wa kiroho waliokwenda kuombea jambo hili siku ya leo. We know as these believers, as these Christ followers come to the water of baptism, kama nakwenda kuamini wajumbe hawa 12 au 13 waliokuja tayari kwa ajili ya batizo wako tayari kwa ajili ya kubatizwa. I want to just take a few minutes to explain what you're about to witness. Just take a few minutes to explain about what's going to happen. Ninachukua dakika chache kwenda kueleza nini kitakachotokea ama kitakachotendeka. Just two very important things this morning. Ni mambo tu mawili muhimu asubuhi ya leo. I want to start with a quote from a man named Watchman Nee. He's a Chinese Christian. A quote from a man named Watchman Nee. He's a Chinese Christian. Watchman Nee. Watchman Nee ambaye ni Mkristo kutoka China. He's famous for saying baptism is an outward expression of an inward faith. Anasema kwamba ubatizo ni utambulisho wetu na inayohusiana na imani yetu. These 13 are coming by faith. Timu hii imekuja kwa imani. By faith they are relying on the person and work of Jesus Christ. Na kwa imani walinakwenda kutambua kazi iliyotendeka kwa Yesu Kristo. And by faith these 13 have been united with Christ in his life, death, burial and resurrection. Na kwa imani watu hao 13 wameungana na Yesu katika maisha yake ya kifo, kuzikwa na kufufuka kwake. First, how they've been reunited to his life. Kwanza tuseme kwanza wameungana na Yesu kwa maisha ya Yesu namna gani? The God man Jesus lived a sinless life. Yeye Mungu alikwenda kumfanya Yesu aishi maisha ya kipekee. He lived a perfect life. Aliishi maisha kamilifu ama yenye haki. And for them, these 13, he fulfilled for them the standard of salvation. Na kwa watu wa 13, amekwenda kutimiza mpango wake ule aliokusudia. Namely, sinlessness. Sinlessness. He was without sin. They have that status now. Tabia yake Yesu ya kutokuwa na dhambi, ya kuishi bila dhambi. So they are trusting him for their sinless standing before God. Walikwenda kuchagua pamoja na yeye kuwa wenye wasiokuwa na dhambi mbele za Mungu. They are also trusting him for his death. Pia wamemwamini kupitia kifo chake. You see, our sin as lawbreakers earns us death. Mnajua kwamba dhambi zetu sisi zilikwenda kuvunja sheria ya Mungu na kutuongoza katika kifo. But Jesus, he left heaven. Lakini Yesu alitoka na kuacha mbingu. Became a man. Na kuja kufanyika mwanadamu. And not only lived that perfect life that we needed to live. Na akaishi maisha yale kamilifu ambayo sisi tunahitajika kuyaishi. He also died the death we deserve to die. Na akafa kifo ambacho sisi tulistahili. He did this in our place. Alifanya hivyo kwa kuchukua nafasi yetu. Hallelujah. Hallelujah. And then there is his burial as well. Na pia maziko yake ama mazishi yake vile vile. Yes, Jesus died on the cross and was buried for 3 days. Ndio Yesu alikufa msalabani na akazikwa akakaa kaburini kwa siku tatu. As we identify with Jesus, we too
have died. Kama jinsi tunavyotambua kwa Yesu na sisi pia tunakufa. We've died to our own, our old selves and our old desires. Sisi tunakwenda kufa kwa sababu ya maamuzi yetu ama matakwa yetu. And now we've allowed him to be our ruler. Na sasa tunamruhusu yeye kuwa kiongozi wetu. Church, amen. Kanisa, amen. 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 Yes. And then finally, his resurrection. They identify with his resurrection. They are united with him in his resurrection. Na kwa mwisho ufufuo wake, sisi tunakwenda kuungana na yeye kwa ufufuo wake. Of course, he didn't stay dead. He didn't stay dead. Kweli hakubaki mfu. And these 13 now are raised to new life with Jesus. Na hawa timu yetu mpya wanakwenda kufufuka pamoja na Yesu. Just as he rose from the dead to new life, new eternal life. Kwa kuwa alikwenda kufufuka kutoka wafu hata uzima wa milele. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. This is all from God for us. Haya ndio mambo ya Mungu kwa ajili yetu. Oh, we are so thankful today for his tunashukuru good word. Mungu na kumshukuru Mungu we are so thankful today for his gospel. Tunashukuru Mungu kwa injili yake. They are so thankful for the gospel. Tunashukuru timu hii kwa ajili ya kupokea injili. And this is their confession. Na hii ndio toba yao. Their confession of faith. Wanakwenda kutubu kwa imani. That they are believing and trusting in Jesus today. Wanaamini na kumtumaini Yesu siku ya leo. And one more thing. Na jambo lingine moja. Baptism is also a way to tell the world who Jesus is. Ubatizo ni njia vile vile ya kuambia ulimwengu Yesu ni nani. Did you hear the story that was read earlier today? Kama mlivyokwenda kusikia historia ambayo tulikwenda kuisoma mapema leo. It was there in the Gospel of Matthew. Hii ilikuwa ni injili ya Mathayo. Jesus is in a place called Caesarea Philippi. Yesu alikuwa katika nafasi na Yesu wa Filipia. And he's with his disciples. Alikuwa na wanafunzi wake. And they're just walking down the road, as it were. Na walikuwa wakitembea barabarani. And Jesus asked a most important question. Na Yesu ghafla akatoa swali. He asked them, "Who am I?" Akawauliza mimi ni nani. This is the most important question in the whole world. Who is Jesus? Ili ni swali kubwa sana kwa ulimwengu. Yesu ni nani? He said, "Who do people say that I, the Son of Man, am?" Aliuliza watu wanadamu wanasema mwana wa Adamu ni nani? Well, we heard earlier. Kama tulivyosikia mapema. The disciples gave a lot of wrong answers first. That they were all floating around, rumors about who he might be. Wanafunzi walikwenda kutoa majibu mbalimbali ambayo sio ya kweli. But then Peter. Na baadaye Petro. Now you know Peter. You know Peter, right? Si mnamjua Petro, mnajua Petro, si ndio? He made a lot of blunders and mistakes. Alifanya mambo mengi mabaya mabaya. But not this time. Lakini sio muda huu. Not this time because he gets it. Lakini muda huu alikwenda kufaulu. What did he say? Alisema nini? He said, "You are the Christ, the Son of the living God." Alisema wewe ni Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Peter gets it. Petro alifaulu hilo. And Peter believed. Na Petro aliamini. Now, don't think Peter's all that smart. Msifikiri kwamba Petro alikuwa ni mwerevu sana. This information isn't necessarily obvious. Taarifa hii ni ya heri. You know, Jesus hadn't told him this. Kama jinsi Yesu alivyokwenda kuambia haya. And obviously many people were all confused as who he might be. Now, labda watu wengi wakaenda kuchanganyikiwa yeye ni nani. How did Peter get this? How did he figure out this most important question? Ni namna gani tunavyoweza kulitambua na kutambua jambo hili muhimu? Well, as we heard earlier, kama tulivyosikia mapema, Jesus explained what happened. Yesu alikwenda kueleza yaliyotokea. Jesus said, "Simon, Peter, flesh and blood did not reveal this to you." Yesu alimwambia kwamba mwili na damu haiwezi kukufunulia mambo haya. No, my true identity, who I am. Kwa sababu utambulisho wangu wa kweli kuwa mimi ni nani. My Father in heaven revealed it to you. Ni Baba wa mbinguni aliyekufunulia. God himself. Mungu yeye peke yake. Now what these 13 believers here
doing today, making a confession today. Kama hawa waumini wetu 13 leo wanavyokwenda kutubu siku ya leo. And the reason they can make this confession today. Na sababu ya wao kwenda kufanya toba hii siku ya leo. The reason they know who Jesus is today. Na sababu ya kwamba wao kutambua Yesu ni nani. The reason they see the glory of God in the face of Jesus today. Ni kwa sababu walikwenda kuona utukufu wa Yesu Kristo mbele ya uso wa Mungu la The reason they recognize Jesus in his voice and follow that voice today. Na ni kwa sababu walikwenda kutambua sauti ya Yesu na kuamua kuifuata sauti hiyo siku ya leo. It's because God has done a miracle in their hearts. Na ni kwa sababu Mungu alikwenda. This is a miracle. Mungu alikwenda kufanya muujiza ndani ya mioyo yao. And we praise God. We praise God that he opened their eyes to see the glory of God in the face of Jesus. Tunashukuru Mungu kwa kufungua macho yao kuona utukufu wa Mungu kwenye uso wa Yesu Kristo. This is a big deal, everybody. Hili ni changamoto kubwa. A really, really big deal, a really big thing. Ni jambo kubwa kubwa mno. There is no more important knowledge. Hakuna ujuzi wowote muhimu. No more important confession. Hakuna toba kubwa kama hii. No more important sentence that you can say. Hakuna njia yoyote ile unayoweza ukasema. Then Jesus is Lord. Tofauti na kusema Yesu ni Bwana. Jesus is Lord. Yesu ni Bwana. The scripture tells us that no one can say that except by the Holy Spirit himself giving them the power to say it. Maandiko matakatifu yanasema hakuna mtu anayeweza kusema mambo haya bali Roho Mtakatifu amwezeshe mtu kuyasema hayo. And those who say it. Na wote wanalolisema hilo. Like these 13, they're saying it today. Kama hawa 13 wanavyokwenda kulisema. Those who really believe it in their hearts today. Wale wote ambao wamekwenda kuamini kutoka mioyoni mwao. Those who trust in Jesus as their Lord and Savior. Kama wanavyokwenda kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. They are given eternal life. Wamekwenda kupokea uzima wa milele. This is the rock of Peter's confession. And upon this confession, Jesus has since built his church. Here we stand 2,000 years later, and the church has become a great tree of life. Na kupitia toba hiyo, Yesu Kristo amekwenda kulijenga kanisa ama hekalu lake kubwa ambalo limekwenda kuwa la watu wake. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Are you a member of the Church of Jesus Christ? Have you entered the kingdom of God? Have you entered the kingdom of God? Je, umekwenda kuingia katika ufalme wa Mungu? Have you said it? Umekwenda kulisema hilo? Do you believe it in your heart? Na kuamini katika moyo wako? Have you said that Jesus is Lord? Je, umekwisha kutamka kwamba Yesu ni Bwana? Then you are a member of his church. Kwa sababu hiyo kama tayari utakwenda kuwa ni mwanamemba wa kanisa lake. Then now go live for Jesus like these 13 are. Nenda kuishi kama Yesu anavyotaka kama 13 hawa. And if you haven't, today is the day of salvation. Na kama hujafanya hivyo, leo ni siku ya wokovu. Jesus is the one, the only one who can save you. Yesu ni peke yake anayeweza kukuokoa. Turn from your sin. Ondoka, ondokana au achana na dhambi zako na umwamini leo. And let's pray. Let's pray. Acha tuombe. Father in heaven, Baba uliye mbinguni, what good news we have today. Habari njema gani hii tulio nayo. Father, by your son Jesus, Baba kupitia mwanao Yesu Kristo, we've been given salvation. Tumekwenda kupokea wokovu. Father, I pray that you'd open our eyes today. Baba tunaomba ufungue macho yetu siku ya leo. To see that Jesus is Lord. Tumuone Yesu kuwa ni Bwana. That we would trust him. Na tuweze kumwamini. Maybe some today for the first time. Na labda wamoja kama siku yao ya kwanza. Father, we are turning away from our sin. Baba tunakwenda kuachana na dhambi zetu. We want to follow the sinless one. Tunakwenda tunataka kumfuata asiyetenda dhambi pekee. We want to walk in his ways. Tunataka tutembee katika njia zake. We want to love our neighbor. Tunataka tuwapende jirani zetu. We want to serve one another. Tunataka tuhudumiane watu na mwingine. We look forward to spending forever with you in paradise. Tunataka tuishi milele yote na wewe huko paradiso. And all this is from you, a great gift. Tunayapata
kama zawadi kutoka kwako. That we celebrate today. Kama jinsi tunavyokwenda kusherekea. We thank you for the faith you give. Asante kwa imani ulio kutupatia. The eyes you open. Macho yetu yamefunguliwa. The hearts that you have changed. Mioyo yetu imebadilishwa. We thank you in Jesus' name. Tunashukuru kwa jina la Yesu. Amen. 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 At this time, we will take our morning offering, and just a word to our visitors. Don't feel obligated today to give to our church. Of course, if you'd like to, you're welcome to do so, but this offering is for our church people as they come forward, if you would, to bring your offerings at this time. Huu ni muda wa kuchukua matoleo yetu, asa kwa wageni wetu, sio lazima utoe, na ukijisikia kutoa, unaweza ukatoa, lakini hii ni kawaida kwa waumini wetu. Karibuni kama una matoleo yako. Let us pray. Father, we thank you now for these gifts we have received. Baba, tunashukuru kwa zawadi ambazo tumepokea. We ask that you would bless both the gift and the giver. Tunakwenda kuomba ubariki matoleo hayo na wote waliokwenda kutoa. You promise, Lord, to bless us even as we give. Umekwenda kuahidi kwamba unakwenda kutubariki wakati tunapotoa. Indeed, we give because of your blessing in our lives. Na hivyo tumekwenda kutoa kwa sababu ya zawadi yako ya upendo kwetu. Father, use these gifts for your purpose, your kingdom, your glory. Baba, tumia sadaka hii matoleo hayo kwa ajili ya malengo yako, makusudi yako na kwa utukufu wako. Thank you, Father, for all your gifts and your blessings in our life. Asante Baba kwa zawadi zote unazotukirimia maishani mwetu. And we pray in Jesus' name. Tunaomba ni kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Mara tena niseme karibuni, tuna furaha kubwa ya wewe kuwa pamoja na sisi siku ya leo. I better take off my coat here. Yeah, I see. These 13 believers are coming in faith. Watu hawa 13 wamekuja kwa imani. In faith in the Lord Jesus. Imani katika Bwana wetu Yesu Kristo. You know, the Christian life isn't, get saved and then get going, get working. Unajua imani ya Kristo inatakiwa tunakuwa na wokovu na kufanyia kazi. No, it's about letting God work through us.
Apana ni kuruhusu Mungu kufanya kazi yake ndani yetu. Trusting that he would transform us into the very image of Christ himself. Katika kumwamini yeye anakwenda kutubadilisha katika umbo au sura ya Yesu mwenyewe. Our lives, this is our work, if it were. This is our joy and our desire. Maisha yetu yote, haya ndio furaha, hii ndio furaha yetu na shangwe kwetu. So we depend on Jesus Christ. Sisi tunategemeana na Yesu. Now, all these 13, I can tell you that none of them are perfect. Ninavyoweza kuambia ni kwamba wote hawa 13 sio kwamba ni wakamilifu. If we waited for everybody to get their act together to be perfect, we wouldn't baptize anybody. Na kama tungeweza kufanya hivyo wote tungeweza kubatiza watu wote. Yet all these have expressed the desire to follow Jesus. Lakini hawa wao wamekwenda kuonyesha maamuzi yao kumfuata Yesu. To walk in his ways. Kutembea katika njia zake. To trust in him for the strength to do that. Kumwamini yeye na kuwa na nguvu ya kufanya hivyo. So as each enters the waters of baptism in just a moment, pray for them. That they might follow Jesus with all their heart, soul, and mind. Kabla ya kuwadumukiza kwenye maji kwa ajili ya ubatizo, waombeeni ili waweze kumfuata Yesu siku za maisha yao yote. Okay, let's begin here. And we're going to ask Kevin to come forward first. Kwa hiyo acha tuende kuanza na tumkaribishe Kevin kuja wakuwa wa kwanza. Biographical or biographical information about each one as they come. Tu niseme kutaarifa kidogo ama habari kidogo kwa kila mmoja atakaye kuja. Kevin showed up about a year ago now, and two years ago now. Kevin amekwenda kuwa mwamini wetu mahali hapa kwa miaka miwili sasa. He showed up hungry to know more about Jesus. Alikwenda kuonyesha moyo mzuri kwa ajili ya Yesu. And a real heart to serve his neighbor. Na alionyesha moyo mzuri wa kuwahudumia watu majirani zake. And that's what I've seen, that's what I've witnessed from Kevin's life. Na haya ndio nimekwenda kuyaona na kuyashuhudia kuhusu maisha ya Kevin. Today he is before his family and the world. Na leo yuko mbele ya familia yake na ulimwengu wote. Telling us that he is a Jesus follower. Kuambia usisi kutuambia kwamba amekuwa ni mfuasi wa Yesu. Kevin, if you'd come forward, please. Kevin, tafadhali unaweza kusogea. Step all the way down here. There's a. You can sit down, actually. Yes. You have the privilege of being the very first one to be baptized here. So if we don't, if something goes wrong, I apologize. So we should be able to get you back up. So two questions. Kwa hiyo tuna maswali mawili. Have you put your faith in Jesus Christ as your Lord and Savior? If so, answer yes, I have. Je, umeweka imani lako kwa Yesu Kristo kama mwokozi wako? Is it your desire to turn from sin and to trust and obey Jesus for the rest of your life? Ni maamuzi yako kuamua kuachana na dhambi na kumfuata yeye maisha yako yote? If so, answer yes it is. Ndiyo, ni hivyo. Today we acknowledge that your old self is buried with Christ and you have been raised to new life in Jesus. Therefore, Kevin, I baptize you in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen, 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 amen. Vigeregere kanisa, vigeregere na mikono. Amen. Good job. Rebecca. You're next. Come on up. Rebecca. Rebecca has a lot to do with why we're having a baptism today.
Rebecca ni moja wapo ambaye alisababisha tuwe na ubatizo siku ya leo. She had been starting to come to church for a few weeks, and she came to me, she said, "Can I be baptized?" Alianza kuja kanisani kwa wiki chache tu na kanijia na kuniuliza ninaweza kubatizwa. And I said, "Yes, of course." Na nikasema ndio kweli. She is the oldest of 8 siblings. Yeye ndiye mkubwa kwa watoto wanane. And she is a great sister, a great older sibling, taking care of her sisters and brothers. Yeye ndiye mkubwa, dada mkubwa ambaye anayokwenda kuwahudumia na kusaidia wadogo zake. She of course sings in the Swahili choir. You may have remembered seeing her this morning. Na ni mwimbaji katika kwaya yetu ya Kiswahili kama mlivyomuona asubuhi ya leo akihudumia. So this morning she walks into the waters of baptism carrying this morning she walked into the church carrying her youngest sibling Rose with her. She takes care of her family. Na hivyo anakwenda kutembea na kuingia kwenye maji na kuonyesha ndugu zake wengine anaokwenda kuwasaidia mfano kama huu wa kubatizwa. Amen. Come on in. It's a big drop off, just watch yourself. Yeah. Angalia chini hapo. Udumuke taratibu. Just a couple questions this morning for you. You can sit. Unaweza ukakaa. Sit down. Maswali mawili tu makubwa muhimu kwa ajili yako. Rebecca, have you put your faith in Jesus Christ as your Lord and Savior? If so, please answer, yes, I have. Rebecca, umeweka imani yako kwa Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Kama jibu ni ndio, tafadhali sema ndio. And is it your desire to turn from sin and trust and obey Jesus for the rest of your life? If so, say yes, it is. Today we acknowledge that your old self is buried with Christ and you have been raised to new life in Jesus. Therefore, Rebecca, I baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost. Amen, amen, amen. By the way, guys, the water is really nice and warm, so don't worry about that. Niwaambie wengine wote maji yako vizuri na fukutu kabisa. Eob, my son Eob is next. Kijana wangu Eob ni wa kufuatilia. Back in 2008, we went over to Ethiopia and adopted Eob and his sister Rachel, who's coming next. Not yet. Eob is very focused on his life, his goals, and very focused on the Lord Jesus. Eob anaelekeza mawazo yake katika maisha yake na pia kumhudumia Yesu Kristo. By his life, Eob has proved his faith and obedience to Jesus Christ. Na kwa maisha yake tumeishi na yeye, tumekwenda kushuhudia kwamba ni mwaminifu kwa Yesu Kristo. It is his desire to live faithfully and righteously before the Lord, before the world, and his family. Ni maamuzi yake kuishi mwenye haki mbele za Bwana, mbele za ulimwengu na kwa wote. Come on in. If you would just take your time. Don't sit. Sit down. There we go. Yes. All right. Just two questions, Eob. Have you put your faith in Jesus Christ as your Lord and Savior? If so, please answer, yes, I have. Is it your desire to turn from sin and to trust and obey Jesus for the rest of your life? If so, answer, it is. Today we acknowledge your old self is buried with Christ and you have been raised to new life in Jesus. Therefore, Eob, I baptize you in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. You're good. Is that watch water resistant? I hope. Yeah, okay. Yeah. Rachel, come on up next. Rachel is Eob's brother.
Sister. Confused here. Rachel ni dada yake ya Iob. Just a reminder, of, as you get baptized, it's important that you guys reach up and grab your nose, okay? So I can then grab your arm, and then of course no water goes in your nose. Ni wakumbushe kwamba unapokuja kubatizwa, wakati wakudumbukia kwenye maji, weka mkono wako mmoja, wakushoto kwenye pua, na wakuume ushike mchungaji, anapokubatiza. Rachel's faith has grown this year. Rachel imani yake inakuwa na kukua kwa mwaka huu. She attends the International Christian High School in the Northeast. Amekwenda kuzuria ama kuwa mwanafunzi wa International Christian High School. Kanisa la Kikristo la kimataifa. She attends Bible study on Tuesday nights with her friends. Anakwenda kuzuria masomo ya Biblia na marafiki zake. And she is encouraging her younger siblings to follow Jesus with her. Na anakwenda kuwatia moyo au kuwahimiza ndugu zake wengine kufuata Yesu pamoja na yeye. Yeah. There you go. The last step is a big one. Whoops, there we go. Yes. Just sit down if you would. All right, in just a moment I'm going to have to ask you to grab your nose. Have you put your trust in Jesus as your Lord and Savior? If so, please answer, yes, I have. Is it your desire to turn from sin and to trust and obey Jesus for the rest of your life? If so, answer, it is. Today we acknowledge your old self is buried with Christ and you have been raised to new life in Jesus. Therefore, Rachel, I baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen, amen, amen. Amen. There we go. Today, I'm baptizing four of my children today. I am a blessed man. My wife and I are blessed as four of our children enter the waters of baptism. Next is December. Leo ninakwenda kuwabatiza watoto wangu wanne na anayefuata ni December. December was born in Thailand, and we were able to adopt him a few years ago now. Come on. December amezaliwa kwenye nchi ya Thailand na... What's that? Yeah, take your socks off. Yeah. You have a few moments. Tumekuwa naye kwa miaka minne na leo tunakwenda kumbatiza. December is a smart young man going to school at Only Christian School. December na yeye ni kijana mzuri anakwenda kuungana na masomo ya Kikristo. He knows the gospel. He can explain it to you. Anajua injili na anaweza kukueleza injili. His mother and I are so proud of his growth in the Lord and his life. Na hivyo ni sifa nzuri kwa kumuona anakomaa katika imani katika Bwana. December, come on forward, please. It's nice, isn't it? Yeah. Watch your step. All right, then sit down. Good. Two questions. December, have you put your faith in Jesus Christ as your Lord and Savior? If so, please answer, yes, I have. Is it your desire to turn from sin and to trust and obey Jesus for the rest of your life? If so, answer, yes, it is. Amen. Today we acknowledge your old self is buried with Christ and you have been raised to new life. In Jesus. Therefore, December, I baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. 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 Haley, come on down. Come on up. If you don't know Haley, you will soon enough. She loves people. She's very sociable. She loves people. She loves making friends. Binti wangu huyo anakwenda kama umjui yeye utambulisho wake kabisa anawapenda watu.
She's learning the Bible from, of course, here at church and also at her Christian school, only Christian school, fifth grade. Anakwenda kujifunza neno la Mungu hapa kanisani kwetu hata shuleni huko kwenye darasa la 4. She is one of the youngest getting baptized today, but she is already trusting in Jesus and wants to follow him for the rest of her life. Ni binti wetu mdogo sana aliye tayari kubatizwa siku ya leo kuliko wengine wote. Amen. Last step is a big one. You can sit down. Haley, two questions. She was our example last week. Now it's for real. Two questions. Have you put your faith in Jesus Christ as your Lord and Savior? If so, answer, yes, I have. Is it your desire to turn from sin and to trust and obey Jesus for the rest of your life? If so, answer, yes, it is. She said it. She's a little quiet, but yes. She said it. Therefore, okay, today we acknowledge your old self is buried with Christ, that you have been raised to new life in Jesus. Hallelujah. Therefore, Haley, I baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. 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 Next is Suzanne. Suzanne Hatcher, come on down. We first met Suzanne at the food pantry. Before we knew it, she was volunteering and helping at the food pantry. And then just a few months later, she was attending church here. Since then, she's learned more about Jesus and has decided that he is her Lord and Savior. Suzanne, we so appreciate you and your testimony. Come on forward here. Grab my hand. Oops, there you go. Yes. There you go. All good. Very good, very good. If you watch the last step there. Yes. There you go, and then just sit down. All good. Good. I have two questions for you, Suzanne. First of all, have you put your trust in Jesus Christ as your Lord and Savior? If so, please answer, yes, I have. Is it your desire to turn from sin and to trust and obey Jesus for the rest of your life? If so, answer, yes, it is. Yes. Today we acknowledge that your old self has been buried with Christ and you have been raised to new life in Jesus. If you could grab your nose, I'll put your hand on your nose. Yes. I therefore baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen, amen, amen. Be careful on the way out here. There you go. Amen. Manzi, if you'd come forward, please. Solomon and I started visiting Manzi a little bit late last year. Mimi na Solomon tumekwenda kukutana na Manzi hivi karibuni mwaka jana. She is a dedicated mother of two sons. Ni mama aliye na watoto wawili walio tayari kubarikiwa. Are with her today. Ambao wako pamoja na yeye siku ya leo. The other day we were visiting and talking to her about different things and she said, I want to get baptized. Tulikwenda siku moja kumtembelea kuzungumza kuhusu matatizo fulani aliyokuwa nayo ya kumsaidia na akatuambia mara moja anataka abatizwe. And also I want to see my children dedicated to the Lord as soon as possible. Na akasema kwamba ninataka pia watoto wangu wabarikiwe na Bwana hivi karibuni. I said, let's do the baptism first and then bring the kids up soon. Na tukamwambia basi acha kwanza ubatizwe kwanza na baadaye watoto utakwenda kuwaleta kwa ajili ya kubarikiwa. So Manzi, come forward. Kwa hiyo Manzi sogelea ndani ya chombo.
Almost there. Okay. There you go. All right. Very good. Yes. Sit down. Good. Step carefully down. Grab the edge. There you go. Good job. Now sit down. Yes. Two questions, Manzi. Maswali mawili, Manzi. Have you put your trust in Jesus Christ as Lord and Savior? If so, answer, yes, I have. Je, umeweka imani yako kwa Bwana wetu Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Kama jibu ni ndio, tafadhali sema ndio. Yes. Ndio. Is it your desire to turn from sin and to trust and obey Jesus for the rest of your life? If so, answer, yes, it is. Ni maamuzi yako kuacha dhambi na kumfuata Yesu maisha yako yote. Kama jibu ni ndio, sema ndio. Yes. Today we acknowledge your old self is buried with Christ. Leo tunatambua kwamba utu wako wa zamani unazikwa pamoja na Yesu. And you have been raised to new life in Jesus. Na unakwenda kufufuka kwenye maisha mapya uzima wa milele pamoja na Yesu. You put your hand on your nose. Weka mkono wako kwenye pua mmoja. Therefore, I baptize you in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. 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 All right. Praise the Lord. Thank you. Hallelujah. Hallelujah. Olivia. Amen. Come on up, Olivia. I think I've known Olivia 5 or so years now. It's been a long time, and Nimekwenda kumtambua baba yake wa binti wetu Olivia kwa ni miaka 4 sasa. Olivia is shy, as you might know, but gets very excited about kids club. Olivia ni mwenye aibu aibu kidogo kama mnamjua, lakini anakwenda kuhudhuria kwenye siku zetu za klabu ya vijana. So since we've known her 5 years at least, she's been coming out to Kids Club and hearing the gospel on Wednesday nights. Tangu tufahamu baba yake, yeye alikwenda kuhudhuria kwenye klabu ya vijana kila siku ya tatu jioni. She is blessed to have a father who brings her to church and explains the word of God to her. I see him explaining my sermons as I'm preaching some on Sundays. Amebarikiwa kuwa na baba anayemleta kanisani mara kwa mara na kumweleza habari za injili na pia hata wakati mwingine ninapohubiri hapa anamweleza. Come on forward, Olivia. There you go. Yes. There you go. You're doing great. No rush. And then step down into there. Perfect. Yes. Oh. Good. You've done this before. It almost seems like you've done it before. Yes. Great job. Two quick questions, Olivia. Two important questions. Have you put your faith in Jesus Christ as your Lord and Savior? If so, answer, yes, I have. Amen. Is your desire to turn from sin and to trust and obey Jesus for the rest of your life? If so, answer, yes, it is. Yes. Amen. Today we acknowledge your old self is buried with Christ and your new has been raised. Your new self has been raised in Jesus. If you could grab your nose. There you go. Therefore, I baptize you, Olivia, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. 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 Mugabe. Mugabe. Amen. Amen. These last three boys are very special to me. Vijana watatu ni maalumu kwangu. I am praying to God for that they would do great things with their lives. Ninashukuru Mungu kwa sababu anafanya ninaomba Mungu aweze kufanya mambo makubwa maishani mwao. Mugabe will come up to me after my sermons and ask these very difficult questions. Mugabe alinijia na kuniuliza baada ya mafundisho yangu maswali magumu.
I don't think he's just trying to stump me. I think he really wants to know more about God. So I praise God, Mugabe, for your faith, and I pray that God would use you in a mighty way in your life. Come forward. Yes, be careful. Just sit. Yeah, perfect. Good. Two questions, Mugabe. Have you put your faith in Jesus as your Lord and Savior? If so, answer, yes, I have. One more question. Is it your desire to turn from sin and to trust and obey Jesus for the rest of your life? If so, answer, yes, it is. Amen. Amen. Today, we acknowledge your old self has been buried with Christ and you have been raised to new life in Jesus. Therefore, Mugabe, I now baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. At this time, his brother Felician, please come forward. Felician, come on up. Felician. Like Olivia before him, Felician is very faithful to come out to Kids Club on Wednesday nights. Felician amekuwa ni kijana mwaminifu anayekuja kwenye klabu ya vijana. Both Felician and his brother Pacifique went to Victor Valley Christian camp a couple summers ago, and they learned more about Jesus and came back excited to serve him. Felician na mdogo wake Pacifique tumekwenda na wao kwenye miazara mbalimbali kwenye kambi ya kujifunza kuhusu neno la Mungu. And at this time, Pastor Chai, if you would come over here to my right, I want to introduce Pastor Chai. Na kwa mdao ni karibishe Pastor Chai, nataka ni mtambulishe aje huku mbele. Pastor Chai, the family has asked that Pastor Chai be the spiritual father of the three boys, including Felician. Na familia ilikuenda kumuomba Pastor Chai kuwa baba wa kiroho kwa vijana wote watatu. Come forward. Be careful as you come. Yes, there you go. Yeah. Two questions, Felician. Have you put your faith in Jesus Christ as your Lord and Savior? If so, answer, yes, I have. Is it your desire to turn from sin and to trust and obey Jesus for the rest of your life? If so, answer, yes, it is. Amen. Today we acknowledge your old self is buried with Christ and you have been raised to new life in Jesus. Therefore, Felician, if you put your hand on your nose, up to your nose, I baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Here you go. Amen. Praise the Lord. And then one more brother. It's time to get a quick railing. A railing. Remember. We need I forgot the railing. It's right there. Pacifique, come on forward. Pacifique, karibu kumbele. Like his brothers, he asked the good questions too. Kama ndugu zake anakwenda kuuliza maswali mazuri vile vile. His name is in English Pacific. Jina lake kwa Kiingereza ni Pacific. And I pray Pacific that you would have faith as large as an ocean. Na kwenda kuomba Pacific uwe na imani kubwa kama bahari. Indeed, let's continue to pray for these 12 as we come to the end of the 12 here at our church. Let's continue to pray for them as they walk in faith from today forward. Kwa hiyo niombe kwamba tuwaombe hawa 12 ambao tumekwenda kuwabasisha kutoka kanisa letu waendelee kudumu katika imani. Come forward, Pacific. Thank you. Angalia shimo hapo.
There you go. Oops, a little too. Not yet. Yeah, there you go. Perfect. All right. Two questions, Pasavik. Have you put your faith in Jesus Christ as your Lord and Savior? If so, answer, yes, I have. Amen. Is it your desire to turn from sin and to trust and obey Jesus for the rest of your life? If so, answer, yes, it is. Amen. Today we acknowledge that your old self is buried with Christ and you have been reborn, raised to new life in Jesus. Therefore, Pasafik, if you put your hand on your nose, I baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. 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 Come. Just want to walk in carefully. There you go. One more. So I guess we leave the last for the best, right? Gadu Rai come from Nepali. Something's not good. Okay. I guess, okay. Second, echo? Okay, good. He is our New Life Church member. Amekuwa ni mwana member wetu mpya wa kanisa la Maisha Mapya. Yeah, he's recently in US, so he committed himself to Christ Jesus. Kwa sasa yuko hapa Marekani na amejisalimisha mwenyewe kwa Yesu. Crowd rise, come up. Karibu kwenye maji. Okay, take your time. Slow down. Okay, come all the way and sit down. And I have two questions to ask you. Niko na maswali mawili ya kukuuliza. Have you put your faith in Jesus Christ as your Lord and Savior? If so, please answer yes. Je, umeweka imani yako kwa Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Kama ndio, sema ndio. Amesema ndio. It is your desire to turn from sin to trust and obey Jesus for the rest of your life. If so, answer yes. Je, ni maamuzi yako kuachana na dhambi na kuweka imani yako kwa Yesu na kumtii yeye maisha yako yote? Kama jibu ni ndio, sema ndio. Amesema ndio. So today I acknowledge your old self is buried with Christ, for you have been raised to new life in Jesus. Amen. Therefore, I will baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. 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 Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. We got to sing. That's our natural response, a song of praise. Let's all stand together for our final hymn. Tusimame wote kwa pamoja na tuimbe wimbo wetu wa mwisho kama kawaida yetu. How great thou art. Let's sing together. Ni jinsi Mungu wetu alivyo mkuu. Santa Santa, thank you. All right, December, take it to the first slide. Yeah.
Tunaweza tukakae kwa ajili ya matangazo machache. Pastor Bagu, if you would give an announcement about today's class starting immediately after church. Tutakuwa na
masomo leo ya maana kabisa. Today we're gonna have training. Na masomo yenyewe iko juu ya vidonda vya roho. We'll have our training today. It's about trauma healing. And that program will start right away after this service. And it will finish by 3:30. Ikiwa na mnajua sisi sote tunakwenda vidondo ya roho. Hivi hata haukuweka jina lako chini, leo tunakukaribisha kabisa ufike na sisi pamoja tupate hiyo masomo kabisa. Tuko na dada yetu alikuwa missionary huko Tanzania na ni yeye ataongoza na wandugu wengine wote wale walifuata masomo. Hivi karibu kabisa, karibu sisi sote na tuifuate hiyo masomo, ni maana kabisa kwa kiroho yetu. Hivi Mungu asifiwe kabisa. Thank you for coming and we will be happy to have all of you in Swahili. Thank you. Kama ukuwepo kwa wiki iliyopita, masomo hayo ama fundisho yatakuwa huko chini kwenye basement yetu. And there will be child care in the back room here, the blue room. Na malezi ya watoto, watoto watahudumiwa katika chumba kale kadogo pale nyuma kale. And just a reminder or just an update for our kids club. We've been meeting once a month. This week is kids club. Kids club is back this week as well as the food pantry. Na tena kama mjuavyo, klabu yetu ya vijana tunakuwa nayo mara moja kwa mwezi, na hii siku ya tatu inayokuja tutakuwa na klabu ya watoto pia na mgao wa chakula. Also our discipleship group, it continues to meet on Thursday night. If all disciples, new disciples are welcome as well. Na pia wanafunzi wetu wanaofuata masomo ya Biblia wanakwenda kukutana kila siku ya nne. Wanakaribishwa pia kwenye wiki hii tunakwenda kuanza siku ya nne kwa muda ule ule. I wish you could have seen the cake. I wish you could have seen the cake. We're going to have cake. Lisa? Please come forward after for a group picture. Niombe wote waliobatizwa 13 kukaribia huku mbele kuchukuliwa picha. They're not quite done changing clothes yet. So we'll try to get them, if you can stay, great, that would be great. So. But also everybody, I wish you could have seen the cake before we cut it up, but we're sort of in a hurry. There's some delicious piece of cake for anybody who'd like some cake in the back, along with some bottled water. Na kule nyuma kuna keki yetu, kwa yote anayehitaji anaweza kuchukua kipande cha keki na chupa la maji baridi. Let's all stand together for our benediction. Acha wote usimame kwa pamoja kwa ajili ya baraka za mwisho. You heard it 13 times today. Mekwenda. They've heard it 13 different times today. Nimekwenda kusikia mara 13 kwa leo. This is the good news. We've been buried. Our old selves have been buried with Christ. Hii ni habari njema kwa sababu utu wetu wa zamani ulikwenda kuzikwa pamoja na Kristo. But now by faith we've been raised to new life in Jesus. Na kwa imani tumekwenda kufufuka pamoja na Kristo. Go forth in that reality. Nenda endelea mbele katika ukweli huo. In that power. Na kwa nguvu hizo. It is ours through Jesus. And let's say these words together. Tuseme maneno haya wote kwa pamoja. Let's look at each other as we say them. Ready? Tuangaliane kila mmoja tunaposema maneno hayo. The Lord bless you and keep you. The Lord make his face shine on you and be gracious to you. The Lord turn his face towards you and give you peace. God bless. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Stay around and the class is going to start shortly at 12:30.